Mimi sitaki kusema sana, wacha niite deputy wangu awasalimie. Aseme. Metugu, amjambo. Amjambo tena. Muko salama lakini. Mumefurahi kuona kiongozi wetu. Si yeye ni kusema na kutenda. Si alisema basi itakuja. Amelete mwenyewe hajalete. Amelete mwenyewe hajalete. Sisi zote kazi yetu ni kumsaidia rais wetu. Ndio apange mikakati ya maendeleo. Na hasa tunajivunia hapa katika kaunti hii yetu ya Meru. Rais anaendelea kututembelea. Tukiwa tunampenda, tukiwa tulimpigia kura. Umemkaribisha? Si umemkaribisha? So vile rais amelete bus, si na mimi nipange bus kidogo. Ya bashi ya wanafunzi. Asante. Asante sana bwana naibu wa rais. Huyu mama ni gavana wetu Kabera Mwangaza, mpigeni makofi. Huyu ni daktari Mwiti, mbunge wetu wa hapa South Menti. Senator wetu Gathuri Murungi, mpigeni makofi. Deputy governor wetu, mpigeni makofi. Mama wetu wa county Kailemia, mpigeni makofi. Mbunge bishop wetu, si mnajua huyu mungwana wa Imendi Central, mpigeni makofi. Kendeke.